mbili. Lakini ukifika hapa, ukiangalia unafikiria umepotea, unajiuliza soko iko upande gani. Lazima nibadilishe maisha ya watu ya Chwele. Na mimi naambia watu ya Chwele, simama na mimi. Baada ya mwaka moja, tutakuwa na soko inaanza kujengwa hapa. Kitu ya pili, hiyo hapa katika Chwele, ina biashara kubwa sana. Lakini ukiangalia, hakuna barabara nzuri. Ukiangalia watu wengi wanauzia kando ya barabara. Na ukiangalia wakianza kuuza kufika jioni wanakuwa wamefunga biashara wamerudi nyumbani. Mimi nikiingia kwa ofisi nitahakikisha tumebadilisha biashara ya soko ya Chwele inafanywa kwa masaa 24. 24 hours. Tutahakikisha hatujaweka mlika mwizi hapa peke yake. Lakini tutahakikisha tumeweka taa kwa soko yote ya Chwele. Ili mtu akitaka kufanya biashara na kwenda nyumbani, ataenda nyumbani bila kuwa na wasiwasi yoyote. Na pia nitahakikisha, nimehakikisha security imekuwa intensified. Ili mtu hata akifanya kitaka kutoka saa 8 ya usiku, hawezi vamiwa na majambazi.